Idea bugala ilianzia wapi? Idea ilitokana na beat ya Stukiz. Stukiz alipunga ile beat. So mimi nikawa na idea, lakini ilikuwa ni wimbo ambao nilifanya kwa ajili ya ilitaka nimpe Nandy kipindi hiko tuko kwenye mahusiano. So kama Stukiz kuna kitu fulani kifanya hii, afa kifanya mtoto wa kike, kwa sababu kuna wimbo fulani nilisikia Beyonce kama ni test of out. So hiyo ndio idea ilianzia hapo. Na why amekuwa Nandy kwa Jolie ya kuwa msanii mwingine wa kike? Kwa kipindi hiko, ilikuwa 2016, sikuwa na mjua Jolie, sikuwa na mjua mtu mwingine. So far ni idea ya, so far Bugana ni ngoma ya muda mrefu sana. Yeah, lakini tulikuja tukarenovate, tukabadilisha baadhi ya vitu, kuendana na mandhari ya muda sasa na matukio na kila kitu. Of course mapokezi yamekuwa makubwa sana, na ukizingatia pia wewe na Nandy mlikuwa mna mahusiano, kwa hiyo imekuwa inaipa time kubwa sana. Mbali tunakuwa mmeachia ngoma, kuna tetesi zozote pengine labda mna date tena? Hapana. Kuhusiana swala mahusiano ni hapana, sisi tumefanya kazi pamoja, tunasupportiana kama watu ambao kila mmoja anatamani kuwa na mwenzia anafika sehemu fulani. Ya hilo ndio kubwa ambalo linafanyika. Big thing ameexpose hapo. Business wewe na Idris Sultani mna utani sana yani. So far utani wenu ilikuwaje kwaje? Ilianzia wapi? Mlisoma pamoja au? Hapana. Alafu uwezi amini mimi nilianza kumuona Idris big brother. Nilikuwa napenda, nilifanya na nilifai pia alikushinda. So nilikuwa naipenda hiyo kai yake. Lakini kuja kwenye utani ni kwa sababu yeye ni comedian. So na mimi nilikutana na matukio mengi wakawa wananitania. So katika watu walionitania utani wake yeye ulinikaa sana rohoni, nikasema nitalipiza. So ile kulipiza kwangu, haundua kumbe mwenzangu ile ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo ndio hiyo imekuwa kama hiyo. Yaani wewe na Ozum mmekuwa mkifanya vitu vikubwa sana. Mkikutana mnatengeneza idea, mnatengeneza vitu vikali. So far kuna ngoma nyingine this time pengine mnategemea kufanya? Yeah, Ozum ni ndugu yangu, mdogo wangu. Yeah, mara zote huwa positive vibes tunapokutana, supporting ipo. Yeah. Actually muda wote unaweza kusikia. Kubwa sana. Kitu ambacho sijakuuliza ulitamani kusema sema this time kupitia Sam Misago. Sidhani kama kuna kitu hujaniuliza, always next time ipo, lakini kikubwa ni support wimbo Bugana ya samsago.com na sehemu zingine zote. Nashukuru pia kwa support ambayo kwa hii siku moja ambayo wimbo na umri wa siku moja imeonekana, ni support kubwa sana. So nashukuru kila mtu. Nashukuru management yangu, team nzima kina Mubenga, Mchafu, Chakoma na wengine wote. Nashukuru pia Nandy ambao nimefanya collab. Nashukuru wa Tanzania wote ambao wamesupport, media houses zote ambao zinacheza wimbo mpaka sasa na zingine labda zinaanza kucheza kesho ama kishukutwa. So nashukuru kila mtu ambao anasupport kazi. Yeah, kila mtu kwa namna yake, kama kuna mtu ambaye nimemsahau, lakini kubwa mimi niseme tu shukrani na washukuru. Tuendelee kusupportiana. Anyways, by the way, juzi kati kwenye show ya Sauti Sol kuna picha ambayo mlipiga wewe pamoja na Alikiba, na ukaandika kwamba mnaonaje kwamba pengine remix ya Bugana kaka. Pengine mmeshazungumza? Ah, tupale tuko nazungumzia hivyo hivyo, maana sababu wote ni wasanii tukutana tukazungumzia mambo ya muziki, hali akaanatupongeza nyimbo yenu ni kali na nini. So ndio tukazungumzia hilo, radio kufanya kitu na nini. So always jua, wote inaweza kutokea. Yeah. Thank you for your time. Nashukuru kwa nipia.